Vigogo wa kisiasa kutoka eneo la Mlima Kenya wanasema hawatashurutishwa kuingia katika miungano ya kisiasa bila kupewa kipaumbele na washindani wao. Aidha wanasema eneo la Mlima Kenya ni muhimu katika siasa za Kenya na halitapuuzwa. Mtu asituambie kwamba ndio tuungane na wewe lazima tuingie chama chako. Kama hutaki tukunge mkono utasema, kwa sababu hatuwezi kukunga mkono kwa nguvu. Lakini ni haki yetu. Leo huko Nakuru Mheshimiwa Raila Odinga hako huko. Hakuna mtu wa Mount Kenya hako hapo. Huko Naivasha watu wa One Kenya wako huko. Watu wa Mount Kenya hawako huko. Sisi sio mashabiki.